mwingine umekatishwa na tamaa kwenye maisha yako. Inawezekana fika kwamba unafikiri kuwa Mungu amekusahau. Mungu hawezi kumsahau mtu aliyemleta katika hii ardhi. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema asante sana kwa baraka zako na neema zako. Tunakuomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, utufundishe yale yote ambayo Mungu unapenda sisi tuyashike kwenye maisha yetu, ili iwe sifa na utukufu kwa jina lako. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Inawezekana fika kwamba unafikiri Mungu amekusahau, lakini leo ninakuonyesha wazi kwamba Mungu hajakusahau wala kukuacha. Tutamtumia hasa Ayubu, kitabu cha Ayubu, tutatumia kitabu cha Warumi na kitabu kile cha Wakolosai kwa ajili ya kuweka reference nzuri ili kila mmoja apate kulielewa vizuri. Tukisoma vizuri ile Ayubu sura ya 1 mstari ule wa 21, anasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, inawezekana ulikuwa na mali nyingi, inawezekana fika kwamba ulikuwa una pesa nyingi, au inawezekana fika ulikuwa una vitu vingi ambavyo kwako vilikuwa ni vya thamani. Lakini tunaona kabisa jinsi ambavyo Ayubu anadhihirisha kuwa mwanzo alikuwa na vitu vingi. Amekuja hapa duniani akiwa uchi. Amezaliwa kwenye tumbo la mama yake akiwa uchi. Kwamba hajaja duniani na kitu. Hajaja duniani na kitu ambacho kitamfanya yeye kurudi nacho tena. Kama tulivyokuja uchi, vivyo hivi ndivyo tutakavyoondoka uchi. Tunapaswa sana kumtukuza Mungu na kumuinua yeye peke yake. Haya yote Ayubu anatuonyesha kwa sababu amepitia katika shida na changamoto, wala hakuweza kumwacha Mungu. Tunajua fika, tusome vizuri katika ile Warumi 8 ule mstari wa 28, pale ambapo anazungumza na kusema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kama Mungu amekuita kwa kusudi lake, wala hataweza kukuacha. Kama ambavyo alikaa na Ayubu mpaka mwisho wa mambo yake, mpaka mwisho wa mambo yote, naye Mungu akamtendea vema jinsi ambavyo Ayubu alipaswa kutendewa. Kwa sababu alikuwa na ile imani. Ile imani aliyokuwa nayo ikawa ni dhahabu kwenye maisha yake. Yaani ni kama vile jinsi ambavyo inawezekana dhahabu inapita katika moto, inapita katika tanuri la moto, kwa lengo tu la kwamba sio kwamba liungue, hapana, ila ni kwa sababu ya ipate kuwa nzuri, itengamae kutoka katika ile hali ya kwanza na kuja katika hali ya pili. Wewe ndugu yangu, unayepita kwenye changamoto, unayepita kwenye shida, unayepita kwenye maswaibu mbalimbali ambayo unaona kabisa hapa mimi napaswa nikate tamaa, lakini leo nakwambia usikate tamaa. Unapopita katika changamoto au katika shida fulani, kaa katika imani yako. Ile imani yako pekee ndio itakayo kukusaidia wewe. Hiyo imani yako ni dhahabu. Ni dhahabu mbele za Mungu. Mungu hawezi kukuacha hata mara moja. Hawezi kukutupa hata siku moja. Dhahabu ikishatengamaa wengi wikimbilia. Ayubu baada ya kufanya mambo yote kumtii Mungu, licha ya mke wake, licha ya ndugu zake, licha ya watu ambao wako karibu naye ambao walikuwa kimsema na kumwambia mwache, acha mambo yote, mkufuru Mungu, uendelee na maisha yako ya mwanzo, lakini Ayubu alikataa. Hakufanya dhambi Ayubu. Aliendelea kuwa na imani juu ya Mungu wake.
sababu ile imani yake ilikuwa ni dhahabu, licha ya kupita kwenye shida mbalimbali. Tunaelezwa pia katika kanisa Katoliki kwa mafundisho yake ya katekisimu ya kwamba tunapochukulia matatizo, tukiyachukulia matatizo kama yetu, basi tunachukulia matatizo kama sehemu ya maombi. Tukisoma hata Mtume Paulo alivyosema kwa Wakolosai ile sura ya kwanza ule mstari wa 24, anasema, sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo, kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Tunapokuwa tumeingia katika mateso au tunapokuwa na mateso fulani yametupata kwenye maisha yetu, tusichukue kuwa ni sehemu ya maumivu, ila kuyachukua kama sehemu ya maisha, kama sehemu ya sala, kama sehemu ya maombi kwenye maisha yako. Ukiyachukulia kuwa ni sehemu ya maumivu, hautaweza kusonga mbele. Lakini ukiyachukulia kuwa ni kama sehemu ya maombi, kama sehemu ya sala kwenye maisha yako, amini nakwambia, hiyo imani yako ni kubwa kuliko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika hii video. Comment hapo chini mada nzuri ya video yoyote ambayo unahitaji tuweze kuileta hapa mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo, tumtukuze Mungu.